Samani, habari za asubuhi wa Kenya. I just want to greet you and want to say thank you for being part of my journey. Kenyans and East Africa, I want to thank you for being part of my suffering. Thanks for loving me. Mimi nimeumia, mimi ni mgonjwa, naumwa sana. But nataka kushukuru sana kwa maombi yenu. Hapa naona nimeletewa tumatunda. Kazi yangu ni kula tu tumatunda. Tumatunda tu. Mkipata tumatunda mahali wa Kenya na wa Tanzania na wa Uganda na wa Rwanda, please mtumanie tu tumatunda. Mungu atanisaidia. Tumatunda tu. Nitakula. Wacha kwanza nipumzike.